kwenye hali ya ufukara na ukapeleka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kutoa milioni 20 ya Kenya kwa ufukara mpaka utajiri, lakini mpaka tutumie mbinu hiyo. Ndio tunataka vijana wafanye kazi wa maana. Maana wewe hawa vijana uliwaahidi ati kutoka NASA utawapatia laptop. Ati sasa wanakwenda kumaliza shule, unawaambia wakitoka ati kazi ni kazi, ati sijui chukua wheelbarrow naenda. Mnataka wheelbarrow? Shetani ashindwe. Shetani. Sisi tunataka vijana wetu wafanye kazi wa maana, meaningful jobs which will transform their lives. Our youth can be transformed into a machinery for wealth creation. Hiyo ndio tunataka sisi. Vile vile tunasema tunataka wakina mama wetu wapewe fursa sawa sawa. Sawa. Tunataka wakulima wapate haki yao. Hapa tunajua mambo ya Nzoia ambaye kuangalia na hii ni ISO. Sio Nzoia peke yake. Nzoia, Mumias, Chemelil, Moroni, Soni zinalala. Zinalala. Juzi tuliweka Oparanya akaongoza tume ya kuangalia mambo ya viwanda vya miwa wetu. Wakatoa pendekezo. Hiyo kama serikali inaweza kuimplement, inaweza kubadilisha maisha ya wakulima wetu wengi sana. Tunaelewa sawa?